Furahia katika Bwana, nenda na amani. There's a little city flower every spring unveiling, growing in the crevices by some London railing. Nairobi's university campus was immediately closed. As the rebels moved into the city center, they rounded. I know it will come as a surprise to many of you that I am leaving. I myself only made the decision last night. Not that it's very safe in Germany. I hear that Herr Führer is calling a brawl with the Asians. I must express my gratitude to all of you. I must thank you for all of your hard work, all of the good times. Haikuwa bahati yetu. Boss Richard mwenyewe alishafanya maamuzi. Alikosea. Lakini ujue, usiku wa leo ndio mwisho wa mimi kuishi kwa udongo. La sivyo na kuacha. Nikusinga noko. Wauda. Mimi naelewa. Wewe ulikoroga boss. Wewe. Wewe umeniibia urithi wangu. Mimi. Ameurithi ukatili kutoka kwa babake. Hii ndio kazi nawalipa kufanya. On mwanyungu. Kwa rabanya kazi ya. Unakuja kutafuta wazazi wangu. Mimi sikuolewa na mume asiyetaka makuu. Kilo. Nataka nyumba yangu. Nataka urithi wangu.